Jina langu ni Timothy Irungu Mwangi. Nafanya kazi na shirika la USAID Kenya Crops and Dairy Market Systems Activity ambalo ni ufadhili kutoka Marekani kusaidia na serikali ya Kenya katika kuboresha kilimo katika Kenya yetu. Na hapa tuko ni Makueni County ambako wakulima wa Makueni County wanajulikana kwa sababu ya maembe. Lakini kwa miaka kadhaa iliyopita tumekuwa na shida hasa ya kupoteza maembe kwa sababu ya mango fruit fly ambaye ni mdudu ambaye anaharibu maembe kadri ya 40% hadi 80%. Na kwa sababu ya hayo, County Government of Makueni wakishirikiana na USAID na washikadau wengine tumekuja kuwaletea teknolojia tofauti tofauti ambazo zina madhumuni ya kuangamiza huyu mdudu. Zile teknolojia ambazo tunahamasisha katika Komesha Fruit Fly Campaign zinahamasisha wakulima hasa kuweka shamba likiwa safi. Anza kwa kuprune maembe yako wakati unaofaa. Hakikisha kwamba umeokota hizo takataka zote. Hakikisha kwamba shamba lako limekaa safi. Na wakati wa msimu wa maembe, hakikisha kwamba umeokota hizo maembe zote ambazo zimeanguka, ziweke katika shimo ama tumia sora bag. Na wakati tunafanya hivi, shamba letu likiwa safi, huyu mdudu fruit fly tutamuangamiza kabisa na faida yetu itakuja. Karibuni tuangalie teknolojia hizi tofauti tofauti. Kwa majina naitwa Moses Mudhe, nafanya na kampuni ya Farmtrack Consulting Limited. Farmtrack tuko na product ambayo inajiita Bactrolua. Bactrolua ni dawa ambayo inasaidia mkulima, asoa mkulima wa maembe, kuzuia wadudu ambao wanaharibu matunda ya mkulima. Bactrolua inakuja kama tambi ambayo imewekwa dawa ya pheromone na iko na killing agent ambayo inamfanya mdudu kukufa. Dawa hii haswa inavutia wadudu wa kiume, na wadudu wa kiume wanapouliwa tunafanya population ya hawa wadudu kuenda chini. Jina langu ni Teresia Kavu, nafanya kampuni inaitwa Kenya Biologics. Tuko na aina ya mitego. Mitego inavutia wadudu wa kiume, na jina la hiyo mitego ni Bactocella block. Bactocella block kuna dawa tumeweka ya kufutia na ya kuua. Wakati mkulima ameweka kwa shamba, anaweza sema kwa shamba yake ametumia dawa ya kutosha, hakuna wadudu. Na akiweka mtego, hiyo mtego ndio msema kweli. Hawa wadudu tunafutia ni wale wa kiume. Na tumesema kwa shamba la eka moja mkulima anapaswa kuweka mitego 4, kwa kila miti 10 inaenda mtego moja. Na hiyo mtego ya ina Bactocella block ina last for 80 weeks. So ni vizuri mkulima ukue shua wiki 8 zikiisha umebadilisha hiyo dawa ndio uendelee na kushika hao wadudu. The more umeweka hiyo mitego kwa shamba lako, pia inakupunguzia gharama ya kupiga dawa kila wakati. Jina langu ni Justin Kitonga Jiro. Nafanya kazi na shirika ambalo linajulikana kama Real IPM ambayo inahusika na mambo ya kilimo. Tuko na teknolojia ambayo tunaita Enlua Fruit Fly Trap ambayo inasaidia mkulima kupunguza idadi ama kumaliza hii fruit fly. Kwa majina naitwa Alexander Mweu kutoka shirika ya Faina Innovations. Tumekuja na teknolojia mpya inaitwa ya solar bag. Hii solar bag inasaidia mkulima kusafisha shamba yake. Maembe yako ikimwagika kidogo, unaokota yote alafu unaweka kwa solar bag. Ukiokota ukiweka hapo unafunga. Ukifunga unaweka mahali kuna miale ya jua. Mahali hakuna mti unaweka jua inachoma directly. Ikichomwa wiki mbili ama wiki tatu unatoa hiyo haya maembe yenye ulikuwa umeweka hapo, unaenda unaweka kwa mti ama kwa shamba yako ya boga, ya nyanya, nini unaweka ni mbolea. Kufanya hivyo utasaidia sana shamba yako kuwa safi na maembe yako kuwa safi na soko zetu zifunguke, na utapata pesa na mazao yote itakuwa bora zaidi.
Jina langu ni Jeremiah Mutemi, nafanya kazi na kampuni ya iFarm Connect kama mkurugenzi mkuu. iFarm Connect tunatumia teknolojia ya simu na website, ile tunaita mtandao, kuhamasisha wakulima kuangamiza fruit fly. Kujisajili kama mkulima, piga *483*53# ili upate mafunzo zaidi ya vile utaweza kutumia teknolojia tofauti katika kuangamiza fruit fly. Pia unaweza, kwa wale wako na smartphone, unaweza enda pale kwa Play Store ama Google Play Store, download our app iFarm Connect, na utaweza pia kupata haya mafunzo kupitia kwa simu yako. Jina langu ni Martin Miriti, nafanya na Kenya Crops and Dairy Market Systems ambao ni mradi wa USAID, pamoja na tukufanya kazi na the IPM technology providers ambao ni watengenezaji wa dawa na mikebe za kuangamiza fruit fly kwa mashamba zetu za maembe. Kupata hizi dawa na hizi mitego, tembelea agrodila iliyo karibu nayo ambayo imeidhinishwa, ama utembelee afisa wa kilimo aliye karibu nawe. Tumia teknolojia za kuzuia na kukomesha fruit fly ndio ufaidike na soko bora ya maembe.